Siri kuhusu vikundi vya siri. Siri kuhusu vikundi vya siri ni siri na watu hawataki kuweza kueneza. Na mada hii ni mada kubwa sana na sitaweza kusema chochote. Nitazungumza kidogo tu. Lakini historia itaweza kuzungumza tukinukuu. Kwa hivyo itaonekana ngumu kuona nukuu baada ya nukuu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba si mimi ninayosema, ni ukweli katika historia ndio imewekwa mbele yako, kisha utaweza kuamua kama picha hii ina maana yoyote au ina mantiki yoyote. Ufunuo 17:4, na yule mwanamke alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarau na nyekundu na kujipamba dhahabu na mawe ya dhamani na lulu, ameshika kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafuo ya uasherati wake. Kuna kanisa moja tu duniani ambaye inatumia mwanamke akiwa na kikombe, na hiyo ni kanisa la Kirumi, na hii ni Città del Vaticano, inamtumia mwanamke kama akiwa na kikombe na anaitwa Fides katika hati yao zote. Fides inamaanisha nini? Fides, hebu twende kwa masoni huyu, yani kitabu cha Wamasoni iliyoitwa Manual of the Lodge iliyoandikwa na Albert G. Mackey aliyekuwa degree wa 33 katika kanisa ya Kifreemason. Mkono wa kuume umekuwa nembo ya uaminifu na ndugu zetu wa zamani walimwabudu Mungu huyu kwa jina Fides au Fidelity, ambayo kwa wakati mwingine iliwakilishwa na mikono miwili iliyounganishwa au binadamu wawili walishikana kwa mkono wa kuume. Nume ndio mtu wa kwanza kumjengea Fides, ambapo Mungu mke na wa kiapo na uaminifu aliabudiwa. Hiyo inamaanisha uaminishi na inamaanisha pia Mungu mke. Ufunuo 17:5 inasema, inaita taasisi hii mama wa makahaba. Ufunuo 18:7 inasema, mimi nakaa kama malkia, mimi si mjane na sitaomboleza. Kwa hivyo anasema kwamba alipoteza watoto wakati wa matengenezo, lakini atawapata tena. Mimi nimi na hapana mwingine zaidi ya mimi, sitakuwa mjana tena wala sitapata hasara tena. Yani ataenda kudhibiti ulimwengu kiroho hivi karibuni. Inashangaza kwamba Vatican hivi karibuni September 5 mwaka 2000 alitoa barua Encyclical Jesus Dominus kwa mama kanisa mengine, si dada zetu, bali anasisitiza ni wazi kwamba lazima wajue kwamba kanisa Katoliki sio dada wa makanisa, bali mama ya makanisa yao. Kardinali Ratzinger alisema hivi, ndiye mkuu wa kidini. Hawaiti tena mkuu wa mateso, bali ni ushirika wa mafundisho na imani. Hiyo ndio ni kila kitu tu kilichokuwepo hapa awali na iko katika jengo lile. Sio dada bali mama wa makanisa yote. Inamaanisha kwa makanisa mengine yote yako chini yake. Hivyo ndivyo anavyosema. Ufunuo 13:1-2 akizungumzia nguvu hivi, na joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mkuu. Hiyo ni jambo la kutisha. Joka akampa nguvu. Kwa maneno mengine ni kwamba nguvu hizi zinatoka kwenye chanzo kingine. Je, Ukatoliki uhubiri Kristo? Inahubiri Kristo. Je, haimuhubiri Yesu aliye mwokozi wa dunia? Ndiyo wanamhubiri. Lakini inahubiri usuluhishi kupitia utaratibu mwingine, yani njia ya kanisa. Sasa ni jambo la kuvutia kwamba katika vyama hivi vya siri kuna mafundisho mawili. Moja waliofundwa na moja ni ya wagoemi, yale watu ambao hawajafundwa. Na wao kikundi cha wa Nice Templar kulikuwa kuna mafundisho mawili, moja ya kindani ya mashetani na moja ilikuwa ya nje, yani kwa watu wa nje, na hii ilikuwa ni Ukatoliki. Kwa hivyo raia walipokea dini ambayo watu wa ndani waligeuka. Miongoni mwa
wabudu shetani, Lucifer ndiye mwana wa kweli wa Mungu. Yesu ni mwana yule wa pili ambaye alishindwa na huyu mmoja wa kwanza ambaye alikuwa ametupwa nje. Kwa hivyo Lucifer ndiye ukweli mshindi katika vita, na yeye ndiye atakaye abudiwa katika mwisho wa wakati. Hiyo ni mafundisho ya kimashetani, ni fundisho la wakabala, na yani ni fundisho la kikabala, na imekuwa pia fundisho la wanosti. Lakini sio kila ambacho Biblia inafundisha, lakini ukatalika ifundishi Biblia. Ufunuo 17:12 hadi 14 inazungumzia pembe kumi ulizoziona ni wafalme kumi ambao hawajapokea ufalme wao, lakini ambao kwa saa moja watapewa mamlaka ya kutawala pamoja na yule mnyama. Wana lengo moja tu, watampa nguvu yule mnyama. Watafanya vita dhidi ya mwana kondoo, lakini mwana kondoo atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na pamoja naye watakuwa naye wateule wake. Tutaweza kuzungumzia mambo haya baadaye. Lakini watawala wa dunia wanaowakilishwa na pembe hizi kumi watampa mfumo huu nguvu zao kama katika zama za kati, na kutekeleza mafundisho yake juu ya dunia nzima. Hii ndio kwa ni mnyama huyu kutoka katika shimo la kuzimu. Gary H. Kam, kwa kazi yake nyendo ya kuiteka dunia, anasema hivi: kulikuwa na mafundisho ya dini ya Kibabiloni ya zamani iliyotoka Babiloni, ilikuwa ni ya aina ya kipantheistiki, ambaye inamaanisha kwamba Mungu yupo katika asili na Mungu yuko katika kila kitu, na kwamba inatufanya tuwe Mungu. Hii iliweza kuingizwa katika ukabala, ambayo ilichukuliwa kwa enzi ya Ukristo kwa namna ya kinosti, na wa Knights Templar ambao walikuwa wale watu wa siri wa ndani waliokuwa na maarifa haya zamani ya kimizimu. Ilibebwa na wa Rosicrucians na wa Freemason na wa Illuminati, ambayo kwa mujibu wa Garika inadhibiti umaski, vyama vya siri vya Marekani na Ulaya na kisiasa, benki ya kimataifa, baraza la makanisa ulimwenguni. Je, baraza la makanisa ulimwenguni inadhibitiwa na Freemason? Lazima tuangalie jambo hili kwa undani hivi karibuni. Na baadaye harakati zote za New Age, Theosophical Society, na haya mambo yote yanaongozwa na mafundisho haya, na yanaangusha mafundisho ya Kristo chini. Hiyo ndivyo vitakuwa vita vikuu. Ili kufanikisha hii, mwanamke huyu amejificha kisiri na ameingia katika vazi la Ukristo, ili na watu wanapokea mafundisho ya kinje na hawajui mafundisho ya ndani ni nini. Hiyo ndio kitu kikuu hapa. Na ukiangalia katika kwa Mambo ya Nyakati 16:26 inasema, maana miungu yote ya watu ni sanamu, lakini Bwana alifanya mbingu na nje. Inatuambia kwamba ibada ya sanamu ni kitu ambacho kipo duniani, na Nimrod, wana wa mbinguni, Tammuz, masihi wa kipagani, Semiramis, malkia wa mbinguni, yote haya yanapata asili yao kutoka Babiloni. Na utakapoenda katika dini zote ambazo zilikuwepo katika Lebanike, Foinike, Babiloni, Ashuri, Ugiriki, Roma, Misri, India, China, Mexico na Scandinavia, unapata picha hii hii na majina tofauti: Baal, Tammuz, Ashuret, El, Bacchus, Astarte, Belas, Ria, Ishtar, Ninas na wengine wengi. Katika Misri, Ra, Osiris, Horus, Isis, Hathor, huko India, Vishnu, Krishna, Isi, Devaki na kadhalika na kadhalika. Sasa Urumi, yani kanisa la Kirumi, imechukua utati huu na imeifanya baba mama mtoto, ambayo inamaanisha kwamba lazima wamuamushe mwanamke afikie kiwango cha Mungu, na tutaona jinsi walifanya hivyo na nani aliwaruhusu. Kwa hivyo Utatu Mtakatifu wa kweli na ule wa Katoliki ni tofauti. Kwa watu wa nje ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini kwa watu wa ndani ni Baba, Mama na Mwana, ambayo inafanana Baal, Tammuz na Ashuret ukitaka kuyachukua kwa wakati ule. Jupiter ni Mungu
ambaye anaabudiwa kama Petrus, yani mwamba, na uni bitpetri ibi klesia, ambaye inamaanisha kwamba mahala ambapo pita yupo kanisa lipo. Kwa hivyo hapa kuna mwamba mwingine ambaye inachukua sehemu ya mwamba wa kweli. Ukweli na vyama vya siri hivi tunaweza kuweka kwa njia kifupi kwa namna hii: Babilonia zamani ilizaa ukabali, wakati ambapo waezi na wengine na wanostisim walitokea, na unosti ulianzishwa na Simon Magus. Hii inatoka katika kitabu History de Magi, na huyu bwana Eliphas Levi, huyu ni mwana Freemason mkuu. Unosti ulianzishwa na Simon Magus, kisha unosti na mafundisho yake ya siri hatimaye ikakupitia miaka mingi na mapatanishi mengi na mashirika mengi ikafikishwa kwa Knight Templars. Na Knight Templars hawa ilikuwa ni kikundi, yani katika kanisa ya Kikatoliki, ambayo iliwekwa ili kulinda kanisa, hekalu wakati ule. Na walikuwa na muingiliano na vikundi vya Kiislamu kama Waismaili, wa Karmatite, wa Fatimas, Druzes na Assassin. Na tutaweza kuwazungumzia baadaye tukapokuwa tunazungumzia muingiliano na uhusiano wa Kiislamu, na tuweza kujua si vikundi hivi vinafundisha nini. Sawa sawa na Watemplar, kuna kile cha ndani na mafundisho ya watu wa nje ambazo zilikuwa kinyume ya moja kingine. Kwa hivyo vikundi hivi vya Kiislamu pia vinafanya vile vile tu. Kwa hivyo hao Watemplar walikuwa na mafundisho yao ya kindani ambayo iliingizwa kwa Rosicrucian na wa Jesuit. Na hawa Jesuit na hawa Jesum wakaunda na kutengeneza Freemasonry. Na ufreemasoni uliundwa kama mkono wa kiprotestansi ya kanisa ya Katoliki, ikiwa hawajui, wakiwa wamedanganywa, ili kufanya mambo ambayo Roma ilitaka waweze kufanya, kwamba Roma wakae nyuma na wakati ambao wa Freemason wafanya hivyo, na itakuwa kwamba ni wao na sio sisi, na wataona ni wa Protestant ndio wanafanya na sio Warumi. Huu ni ujanja mkubwa. Basi hebu tuangalie hawa Knights Templars. Hawa ni baadhi ya wakilishi wao. Huyu ni De Molay, kiongozi ambaye alianzisha, yani mmoja wa kiongozi wao wakati ambapo ilivunjwa, na haya ni mavazi yao, na hii ni moja ishara yao, ni alama ambayo inatumiwa kwa makanisa mengi siku hizi. Kuna vikundi vingi vya makanisa vinavyotumia mambo haya, na mashahidi wa Yehova hutumia pia alama hiyo. Tutaweza kuzungumzia hilo baadaye. Hebu tuangalie ambayo Nesta Webster alisema, vyama vya siri na harakati za uchochezi ambavyo inakizungumzia wa Templar inasemaje. Utasoma jambo hili ukisimamisha filamu hii katika mwaka wa 1118, miaka 19 baada ya kampeni ya kumaliza na kuwashinda Waislamu, na baada ya kukamata Antiochia, makundi haya yaliweza kuanzishwa ambayo yaliitwa majina kama Templars, na baadaye wakachukua nyumba karibu na hekalu hilo, na baadaye wakaitwa wa Knights Templar. Na ikawa maarufu sana na ikawa na nguvu mno iliyodhibiti mfumo wa fedha duniani. Walikuwa ndio wasomi wa benki duniani. Na kisha mwaka wa 1128, katika baraza ya Troyes ikaweza kuidhinishwa pale. Ikawa ndio kikundi cha Kikatoliki katika kanisa. Miaka mingine mandae, Oktoba 13, 13 na 7, kikundi hiki kwa agizo rasmi mfalme wa Ufaransa kaumaliza, kwa sababu ilionekana wazi kitu alichokuwa nakifanya. Kwa hivyo mfalme wa Ufaransa Philip le Bel aliamuru wa Templars wakamatwe, na ilikuwa ni Ijumaa tarehe 13 Oktoba 13, 7. Na tangia siku hiyo, Ijumaa hiyo inakuwa ni siku ya bahati mbaya dunia nzima. Na mashtaka yaliyoletwa dhidi yao yalikuwa sherehe ya kumuingiza mtu katika kikundi
ilimbidi mtu aitukane msalaba na kumkataa Kristo na makufuru makuu. Makufuru makuu ambapo mambo mengi yalifanywa kama vile Sodoma. Heshima kwa sanamu ambayo walisema ni mfano wa Mungu, naye alikuwa Baphomet. Ishara hii iliyokuwa ya kiandrojeni, yani mke na mume, na kuondoa maneno ya misa na wakuu wa ruhusu makufuru kufanywa hadharani. Basi walingeilaani msalaba, kukanyaga juu ya Yesu, kuungama mbele ya Baphomet na kufanya hivi kwa mambo mabaya mno. Ilikuwa ni uhalifu mkuu kwa wakati huo, kwa hivyo waliweza kuhukumiwa kifo, lakini kikundi hakikutoweka. Papa alisita kusema hivyo. Ibada ya kimasoni ni inahusu marejeleo kwa Knights Templars, kwa sababu kitabu hiki kinasema manights kadhaa ambao walikuwa wamekwenda kuokoa mji huu mtakatifu waliweza kuunda kikundi chini ya Freemason na kusema kwamba lengo lao kuu ni kujenga upya hekalu ya Suleimani. Na siku hizi unasikia mambo mengi kuhusu kujengwa tena kwa hekalu ya Suleiman na mambo mengi ambayo tunasikia. Hebu tuingilie ndani katika historia, na tunaingia katika eneo zuri hili. Je, ili eneo liko wapi? Ipo yuko Yerusalemu na inaitwa Notre Dame Vatican, na hapa ndipo ambapo Papa ana mwakilishi wake pale Yerusalemu. Ni eneo kubwa, ni kasri. Kuna bendera pale ya Vatican na kuna hata barabara zinazoitwa kwa majina ya kwao pale. Na pale Yerusalemu nilienda kutafuta eneo la Knights Tower, na hapa ndio ikulu ya Knights, na hapa ndipo Knight Templars walipata jumba, na hao Knights wanaongoza eneo hili. Ndio nembo yao pale, ndio inatumika na dini nyingi, kwa mfano kanisa la Rema linatumia hilo, na hawa ni wapiganaji wao pale, wana mbusu papa na pale wana ni watu wakuu kwenye benki na ni watu wa kuheshimika. Ndani ya kanisa hilo kuna sanamu ya Jupiter pale ambayo inasemekana ni ya Petero, na sikuhitaji kubusu miguu yake, kwa hivyo niliingia tu. Na ni kanisa moja ya maarufu kwa sababu Papa Paulo wa sita na Papa John Paul wa pili walikuja katika kanisa hili, na ina ishara fulani hiyo, na Latin Patriarch, yani ikulu ya Knights. Ukiingia ndani kuna madhabahu haya, na utakapoona katika madhabahu hayo utaona nembo fulani pale. Hebu tuiweke karibu uangalie. Huyu ni tai aliye na vichwa viwili, ambayo ni ishara inayotumika katika Freemason, na pale utaiona katika madhabahu katika ikulu ya Knights. Je, nini iko pale mkononi pale upande huu? Angalia hii hapa, ni panga mbili ambazo zinatumika kama dira. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kimasonic pale, na ukiangalia manyoa yale na inayofanana na kwa mfano katika dola zipo pale, na kuna mambo mengi pale, kuna ishara nyingi pale kama hii ya jua na jicho. Na watu waliopokea mafundisho haya ya wa Knight ni wa Jesuit, na wa Jesuit hawa kwa mfano ni wale ambao kwa siri wanaongoza vitu vingi. Iliweza kuanzishwa tarehe 15 Agosti 1534 na Ignatius Loyola, ambayo iliweza kuamriwa na Papa Paul wa tatu katika tarehe 27 Septemba 1540. Kwa hivyo waliweza kuanzishwa kuweza kupinga wana matengenezo, waliweza kutengenezwa ili kuharibu wana matengenezo. Kwa hivyo Loyola alitaka waweze kuleta umoja wa Katoliki, na baadaye kuweza kumheshimu
papa ambaye ndio mwakilishi wa Kristo. Hapa unamuona Loyola na papa pale katika tarehe hiyo, na kuna mambo mengi ya mlinganisho wa karibu. Kwa mfano, kuna mlinganisho wa karibu kati ya Wamason na Wajesuit katika viwango vyao, ambapo Mjesuit pia angeweza kukanyaga viatu chini na kutembea na magoti uchi, kwa sababu Ignatius Loyola aliweza kwenda hivyo huko Roma alipokuwa anataka kundi kiidhinishwe. Kila kitu ambacho ninasema inanukuu hapa, kwa hivyo usiseme kwamba mimi ndimesema. Na ikiwa mtu anataka kunikasirikia, basi wapigie hawa watu simu na ukawaambie mambo hayo. Kwa hivyo hili ndilo alichofanya, na hivyo ndivyo Freemason unavyofanya. Je, kati hawa wawili nani alikuja wa kwanza? Wajesuit walikuja kwanza. Walikuwa lazima watii kama maiti, na katiba hii walirudia mara 105 kwamba lazima wamue katika mkuu wao, na ikiwa Mungu atakupa mbwa lazima ungemtii kama Kristo yeye mwenyewe. Huyu ni Rayola katika kanisa moja wa Jesuit, na Loyola pale katika ndoto, na walikuwa pale Notre Dame katika mwaka huo wa 1534, na pale na ishara nyingi za occult pale, na hii ndio moja viapo vyao ambaye kila Mjesuit lazima afanye wakati ambapo anaingizwa pale. Wanasema mimi, anasema mbele ya Mungu mkuu na mbele ya malaika na mambo mengi, na hapa kwamba papa ndiye mwakilishi wa Kristo na yeye ndio kiongozi wa kanisa la dunia na mambo mengi. Na inasema pale kwamba nguvu hivyo zilimpa na Yesu Kristo, na ana nguvu ya kutoa wafalme waasi na matawala yoyote ambayo inaenda kinyume na agizo lake, na lazima ziweze kuondolewa. Kwa hivyo Wajesuit wanaapa kwamba ikiwa serikali yoyote itaenda kinyume na Rumi lazima iondolewe. Na apa kwamba nitaweza kusaidia na kupoa maoni yangu kwa yeyote agenti wa papa popote nitakapokuwa, na nitafanya kwa juhudi zangu kuwaondosha Waprotestanti au wenye mafundisho huria. Yani mafundisho huria ni fundisho ambalo unapoamua unachokiabudu na kuabudu we mwenyewe kuliko papa kukuchagulia, na hivyo itaweza kuharibiwa na nguvu zake zote. Aima haitajalisha utakaponituma, nitatii, na ninaahidi kwamba nitafanya kazi bila kuogopa, na nitafanya vita wazi au kisiri dhidi ya hawa wazushi wa Protestanti na wenye mafundisho huria, jinsi ambavyo nitakapoamrishwa ili kuondosha kutoka katika uso wa dunia. Sitamsamehea mtu yeyote, nitawaua, nitawachoma, nitawachemsha hawa wazushi, nitatoboa matumbo yao na matumbo ya wanawake wao, na nitapasua vichwa vya watoto vyao ili niweze kuwaondoa milele hawa watu. Hiyo ni moja ya je walifanya hivyo. Waldenses waliwaua, waliwapiga na kuwaangamiza kabisa. Na katika ufalme wa Ottoman, kwa mfano huko Serbia na katika inchi ya mashariki ambapo walishika, waliwachukua watoto wakawatupa angani na wakaweza kuwashika kwa pembe za bunduki zao. Utasema kwamba walikuwa Waislamu hawakuwa wa Jesuit, lakini nitawaeleza hapo baadaye kuhusu mambo haya. Na ikiwa sitafanya wazi, nitafanya kwa siri. Hivyo ndivyo wanavyotoa viapo vyao. Hiyo ni chuo kikuu cha Gregorian huko Rumi, moja ya vyuo vikuu vya Kikatoliki duniani. Wa Jesuit katika mapango yao, yani sanamu zao ziko katika mapango. Na unakumbuka kwamba wana majina IHS ambaye inasimamia Isis, Horus na Set, ambayo ndio utatu wa Kimisri. Wanasema kwa mfano hii haimaanishi hivi, inamaanisha Yesu ni mwokozi wa dunia, lakini inamaanisha Isis, Horus na Set, na nembo yao ni pembe tatu na jicho ndani, na wanatumia nguzo kama hiyo pale, yani stela.
wana pembe tatu iko pale na duara, ambayo pia inatumika katika harakati hizi mpya za sasa hivi. Na Gary HK anasema kwamba Ufreemason ndio unaoongoza harakati hizi mpya na Wajesuit ndio wanaoongoza wa Freemason. Na hii ni chuo kikuu cha Wajesuit, na juu yake kuna Atlas na Yesu sio Kristo. Na ukiingia katika makanisa yao ya sasa, kwa mfano pale Ujerumani, utapata picha kama hii, na hii ni picha ya Atlas akiweza kushika dunia juu ya kichwa chake. Wana ishara hizi ukutani. Kwa mfano hii ni ya Hermes. Ukiondoa hiyo misalaba, unabaki na ishara ya Isis. Huu ni upagani. Na hii hapa, hiyo ni ya Wajesuit na jinsi ambavyo walijenga. Na kuna hii hapa inaitwa Maria, yani hiyo ni ya Mason, Ria mungu mwanamke. Hii ni kanisa pale Ujerumani. Ndani utaangalia kuna mduara na msalaba pale na upanga uliopitana. Pia hizi zinatumika katika Ufreemason. Na ukienda katika kanisa za Waasiria zamani, utapata msalaba hii hapa inayoitwa ya Maltese, na kuna ishara ya nyota, yani nyota mbili ambazo ziko pamoja. Kuna dira pale, kuna mwezi pale ambao uko na nyota pale ambaye ndio ishara ya Islamu. Na kuna kofia hizi tatu inatumika na upapa, misalaba ya juu chini inayowakilisha ushindi dhidi ya Kristo. Ni ishara ambayo inatumika duniani sasa. Yesu amesimama juu ya fuvu, na hii ni ishara ya Jupiter ambaye ni Lucifer pia. Na hapa utaona misalaba hiyo. Na hii ni kanisa moja maarufu sana ulimwenguni, kwa mfano huko Ujerumani, ambayo viongozi wa siasa wanakwenda. Ukiingia pale kuna Janus mwenye vichwa viwili, na baadaye una sanamu hii ya Daudi, na huyu ni Mungu Pan, kwa sababu Daudi hakuweza kutumia filimbi. Na niliweza kwenda kutafuta Mungu huyu Pan kwa upande mwingine. Angalia na kwato hapa. Wanaficha ishara hizi za kimashetani. Ukiingia ndani utapata Mungu Anubis. Hii haina Ukristo yoyote pale. Pale utampata pale, na utapata taa inayotoka katika majivu, na utapata Jupiter pale. Na katika upande ule mwingine wa kanisa kuna ishara za nyota ambayo inawasimamia miungu wengine. Na katika mlango ni yin yang. Hii haina uhusiano wote na Ukristo. Wanatumia dira pale na Jupiter na PX iko pale, ambayo utapata katika makanisa yoyote ya Ukristo ulimwenguni. Na utapata tai inayotoka katika majivu na tausi ikimwakilisha shetani. Hapa ni PX iliyokuwa na mduara na doti ndani. Na utasema, je, ni ya Ukristo hii? Hapana, hii ni ya Horus. Hii haina Ukristo ndani yake. Wanatumia vitu kama hivyo. Hebu tumualize Albert Park, ambaye alikuwa mkuu sana kwa Freemason, kutuambia inamaanisha nini. Pointi ndani ya duara ni moja ya ishara kuu katika kanisa ya Freemason. Ishara hii ni moja nzuri, lakini inawakilisha ibada ya jua, na inatupa utangulizi kwa mabadiliko yake ya kwanza, ambaye ilikuwa ni ibada ya phallus. Ni moja ya ishara chafu mno, inazungumzia uume wa binadamu. PX inamaanisha nini? Hebu tuende kwa kitabu cha wa Mason, Morals and Dogmas, ukurasa wa 292. Lakini ili uniamini nili photocopy, hebu angalie iko pale. Ni fimbo ya Osiris. Hii inatoa kwa wenyewe. Hii ndio kitabu kikuu cha wa Freemason. Yeye ndiye alikuwa mtekelezaji wa mambo hayo. Na Enoch Signos Victors. Na baadaye kuna maingo
hii ni fimbo ya Osiris. Kuna ile ya tao zile, kuna misalaba, kuna nyota ya Daudi, na baadaye kuna hii hapa. Hii inasema kwamba kuhani wa Horus walivaa misalaba ya aina hii. Hiyo ni msalaba wa Maltese. Je, nani anayevaa siku hizi? Utaiona pale. Nani anayevaa? Papa anayevaa. Kwa hivyo papa ni nini? Yeye ni askofu wa Horus. Kwa hivyo pale nje inaonekana kama Ukristo, lakini kwa ndani ni ibada ya mashetani. Katika sakafu ya kanisa utaona trikele ambaye ni yin yang. Hebu tuulize wenyewe, yani ilikuwa ni yin yang kutoka Celtic. Trikele, yani bahati nzuri, yani mungu wa mwanamke wa Celtic, mungu wa hekima na uchawi. Je, nani aliyepewa mamlaka katika mageuzi ya Ufaransa? Ni mungu wa hekima, uchawi, mambo haya yote. Na katika sakafu ya kanisa utapata tao zile za kimashetani. Tao inawakilisha nini? Hebu tumuulize mason mwingine. Inawakilisha uume wa binadamu wa mungu wao. Yani ni ibada, ni lugha fiche ya siri. Basi hapa pia inazungumza ngono. Inafanya nini katika kanisa? Kwa hivyo wa Jesuit ndio walipokea dini ile ya kimashetani, na ndio wanaongoza dunia kupitia watu wao. Wanasimama nyuma, wanatengeneza vikundi vidogo vidogo, na kila mtu anadhani kwamba hawafanyi chochote. Hebu tuwaulize wanaamini nini. Hii ni historia ya majenerali wa kikundi hiki. Hawa ni wote kuanzia Ignatius Loyola, wameodoreshwa hapo chini hadi wa anayeongoza sasa, anayeitwa Peter Hans Convenberg. Inashangaza kwamba hawa Wajerumani walikuwa wakuu sana kwa hili. Peter Hans Convenberg ndio kiongozi wa Jesuit. Kardinali Ratzinger ni Mjerumani ambaye ni kiongozi wa mateso, na wanaongoza vitu vingi. Anaonekana hivi, Peter Hans Convenberg. Huyu ni mmoja mtu maarufu sana duniani. Yeye ni papa mweusi. Hapa unaona pango hili la Loyola, na unaona George W. Bush na papa wakiwa wameketi pamoja. Na hawezi fanya kitu chochote kiajali tu. Walifanya hivi chini ya picha ambaye ni kuonyesha, ambapo Loyola alipokea kazi yake ama ruksa ya kufanya mambo hayo. Kwa hivyo hapa, sherehe ya kumuingiza mtu ndani imeandikwa katika kitabu hiki Library for Congress, catalog card number 66. Umefundishwa kuweza kupana mbegu ya uchuki dhidi ya jamii na serikali ambao walikuwa kwa amani, na uweze kuwachochea kumwaga damu ili waweze kupigana na kufanya mageuzi na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa serikali ambazo zilikuwa huru na zenye kukua. Chukua sehemu yoyote katika vita na uweze kufanya kazi kwa siri na ndugu yako Mjesuit ambaye anawezekana yuko upande mule mwingine, anayepinga kitu ambacho mnakishika, ili tu kanisa iweze kuwa mshindi mwisho katika mapatano yatakayoandikwa kupatikana kwa amani. Ini fundisho la Kihegel, yani mafundisho mawili tofauti, unapigana moja kwa nyingine na unawasugua hadi hakuna chochote kinabaki. Inaitwa thesis na antithesis, na baadaye unapata makubaliano, kitu ambacho tunachotaka. Hebu angalia kwamba wa Jesuit wanaweza kuwa wanapigana upande huu au upande ule mwingine. Kwa hivyo hii ni mfumo ama mchakato ambao wanataka kupata kitu fulani. Vita vya miaka 30, lengo lao ilikuwa ni vita vya kuangamiza, na walitaka kwamba serikali ambazo zilikuwa zimefukuza wa Jesuit waweze kukubalika tena. Je, unajua kwamba wa Jesuit walifukuzwa kutoka katika nchi zote hata zile za Wakatoliki?
mwafalme wa Kikatoliki hawakuweza kuwakubali. Ikiwa mfalme wa Kikatoliki angemfukuza Jesuit, angeweza kuangamizwa apende asipende. Kwa hivyo vita hivi vya miaka 30 lazima iwe juu wa kiongozi Ferdinand wa pili na viongozi wake na rafiki zake watoto wa Loyola. Kitu ambacho ninachosema ni nukuu: Popery an enemy to civil liberties. Kitabu hicho kinasema katika mwaka wa 1550 Papa Julius aliweza kutoa amri kwamba ana nguvu kwa watawala wote duniani alipotoa sarafu yake, na anasema kwamba mfalme yoyote atakaye kataa kunitumikia ataangamizwa. Hii ni ya kanisa ya Kirumi inayosema kwamba mfalme asiyemtumikia ataangamizwa. Je, inamaanisha nini kuhusu mataifa ya Kiprotestanti? Watakuwa katika shida ama hapana? Nitasema ndio, watakuwa kwenye shida. Thomas Aquinas, huyu mwanafalsafa mkubwa wa Kikatoliki, anasema kwamba papa ana nguvu za kuwa mfalme wa dunia nzima. Papa wa Rumi, ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa wa serikali ya kipapa, ana nguvu juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Kwa hivyo nukuu hizi zote ni muhimu sana, haina mchezo hapa, na inatoka kutoka kwa wenyewe. Uwezo wa kuwatoa wafalme ipo katika papa, kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wa Kristo juu ya mataifa yote ya Kikristo. Cardinal Henry Manning 1892 alikuwa archbishop huko Westminster. Kwa hivyo yeye ndiye anayeongoza mataifa yote ulimwenguni. Inashangaza kwamba Biblia inatuambia kwamba haya maneno yaliwekwa katika msalaba wa Yesu alipouawa. Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi, 19:19 Yohana. Na msalaba wa Kikatoliki ina neno inri imeandikwa juu yake, na ukiangalia katika kamusi ya Webster nasema Jesus Nazareno Iderium, lakini katika kiapo cha juu cha Wajesuit inamaanisha kitu kingine. Inamaanisha used to nicere greges impius, inayomaanisha ni vyema kuwamaliza kabisa wafalme waasi na mataifa na viongozi. Kitu ambacho wanataka kufanya ni kuharibu Protestanti. Tunaikubali katika mioyoni mwetu kwamba yeyote ambaye hatakubali kuungana pamoja nasi ataharibiwa, na tuko tayari kufanya hivyo na kitu chochote ili tuweze kutimiza lengo hili. Uprotestanti imeanza kuharibika na itahoza hivi karibuni. Tutakuwa tayari kuwapa pigo lao la mwisho, kutembea juu ya mifupa yake, na hebu tufanye haraka haribifu hili kupitia nguvu zetu ambazo tumeziunganisha pamoja. Kwa hivyo wanasema kwamba uprotestanti unapoteza nguvu na tunapata ushindi mkubwa. Hii ni kitabu Secret Plan, yani siri. Hawa ndio wabaya kati ya Wakatoliki, ni wauaji. Ni amri ya Kirumi kuongoza dunia hivi karibuni na kumweka papa kama mtawala. Kitu kama utawala wa mataifa na wao wakiwa kama viongozi ndio wanaotaka, na hiyo ndio wanaosimamia, na hawaamini hata kwa Mungu. Mambo haya mengi, jenerali wa Kijesuit huwa anasisitiza kwamba yeye ndio kiongozi mkuu wa wakuu, na popote ambapo Wajesuit wanakubaliwa lazima wawe viongozi chochote kiwe. Ni wazi kwamba chama hiki ni chama bavu, na hivyo basi ni adui mkuu ambaye hawezi patanishwa na serikali. Miaka 50 katika kanisa la Rumi imeandikwa na Father Chinik. Ignatius Loyola anasema nguvu ya jenerali haina kiwango, na ikiwa itakuwa ni vema kwa kumheshimu Mungu ataweza kukataa maelekezo yatakayotoka kwa papa. Kwa hivyo ni kikundi chenye nguvu. Friedrich von Hardenberg anasema
Hakuna wakati yoyote katika historia ya dunia ambapo kumekuwa na kikundi kama hii. Seneti ya zamani ya Rumi haikuwa na mipango ya kuiteka dunia ushindi wa namna hii. Walitaka kuongoza dunia. Wakiwa papa ndiye kiongozi. Lafayette anasema ni wazi katika maoni yangu kwamba ikiwa uhuru wa inchi hii zitaharibiwa, itakuwa kwa ujanja wa Wajesuit wa Kikatoliki, kwa sababu ndio watu wajanja na maadui wakuu wa uhuru wa serikali. Wameweza kufanya vita vingi na kuanzisha vita vingi vya Europa. Hawa ni watu wa juu ndio wanaozungumza. Moss, ambaye ndio mwanzilishi wa Moss Code, anasema hawa ni kina nani? Ni Wajesuit, ni kikundi cha kikanisa ambayo kipo duniani kote, ambao wana ujanja na hawana tabia njema, na wana ujanja mwingi. Hata katika kanisa mainchi za Kikatoliki waliweza kukataliwa na watu waliomba iweze kuvunjwa. Huyu ni bwana mwingine, Archduke Maximo Francis, anasema walikuwa wanajichanganya katika serikali, na ili waweze kuondolewa walikuwa wanataka tu kuwa watawala duniani. Tunaweza endelea tena na tena. Hili moja kuu, huyu ni Michelangelo Tamburini katika mwaka 1720. Huyu ni generali mkuu wa Jesuit akizungumza na Duke wa Brancas, anasema sikiliza bwana wangu, kutoka katika chumba hiki naiongoza sio tu Paris bali Uchina, sio tu Uchina bali dunia nzima, bila mtu yeyote kujua jinsi ninavyoongoza. Hawa ndio wa Jesuit wanaosema msiri wa papa lazima awe ni Mjesuit, na papa lazima aje kwa Mjesuit ili atoe siri zake. Haya ni nukuu. Huyu ni John Baptist Jansen, aliongoza kuanzia mwaka wa 1946 na anaonekana kama bwana mmoja mwenye furaha, lakini utaona kwamba picha hii ilipatikana katika gazeti ya Evening Post ya Jumamosi tarehe mwaka wa 55, na hivi ndio vikundi anavyo viongoza. Tutaweza kuzungumzia baadaye. Anaongoza vikundi vya siri, Sovereign Military Order of Malta, anaongoza kikundi cha Knights of Malta, Scottish Rite Shrine of Freemasonry, the Wa Illuminati, Knights of Colomba, Wa Ku Klux Klan, Benai Barit, taifa la Islam na jeshi lao tunda la Islam, na wa mafia Opus Dei, na hata undugu mdogo mdogo. Kwa hivyo kila vikundi hivi vinaongozwa na Wajesuit. Kwa jinsi gani inavyoongozwa na lengo lao ni nini, na nani mwanachama kwa mfano wa Knights of Malta? Kwa hivyo je, nani siku hizi anaye ni mwanachama wa Knights of Columbus? Nani anayeongoza tunda la Islamu? Nani anayeongoza Opus Dei? Nani anayeongoza Skull and Bone na vikundi vingine vya siri, na agenda yao ni nini? Lazima tulijue hilo. Kumbuka, Rumi inataka kuchukua nguvu zao za zamani, na ikiwa wao ndio wanaongoza fundisho la Watempla, wanataka kuongoza dunia kwa ajili ya Joka na sio kwa ajili ya Yesu. Joka alimpa nguvu zake na kiti chake cha enzi na mamlaka. Na nguvu hizi lazima iongoze pia inchi yetu na inchi yenu. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alituambia mambo hayo kabla. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo, licha kwamba wataungana, ufalme utamrudia nani? Utamrudia Kristo. Yesu atashinda. Kwa hivyo hakuna jambo la kuogopa, lakini nitakuonyesha vikundi vya siri katika awamu lifuatalo, na nitakuambia wanachama ni kina nani.
jinsi ambavyo tulivyokuwa tumezungumza hapo awali, huyu ni Jean-Baptiste Janssen, mmoja wa generali wakubwa wa kikundi hiki. Alikuwa kikundi kwanzia, aliongoza kikundi hiko kwa mwaka huo, na tuliweza kutaja vikundi hivi, kwa mfano Knights of Malta, Knights of Columbus na Ku Klux Klan, na vikundi hivi vya siri ambavyo vinaongozwa na Wajesuit. Mateso makuu ya kanisa katika Ujerumani ili elekezo kwa watu ambao walikataa mamlaka ya kanisa na serikali. Kuna wakati ambapo ilionekana kama Wakatoliki ndio wanaoteseka, lakini ilikuwa ni vikundi vya Kikatoliki ambao hawakukubali mfumo huu ndio waliomalizwa. Kuna vikundi vingine ambavyo vilikataa Wajesuit, waliuawa na kuondolewa. Katika mapinduzi ya Ufaransa, wa Dominika walikuwa wamechukua mateso kutoka kwa Wajesuit, waliweza kuondolewa na Wajesuit wakaichukua tena. Lengo lao lilikuwa ni kuharibu matengenezo na kuanza tena dola ya Kirumi ya taifa la ya Ujerumani. Yaani Ujerumani mkuu lazima iweze kutengenezwa kama ndio kitu cha katikati cha taifa hili la Kirumi. Je, haishangazi kwamba rais wa Urusi ama rais wa Urusi na viongozi wengi wa kisiasa wameweza kusema kwamba Ujerumani utakuwa na jukumu kubwa katika Ulaya wa sasa. Je, haishangazi kwamba ni kuhani wa Kijesuit ambaye anaitwa Father Stemplas aliyeandika kitabu Mein Kampf, na unaweza kuisoma katika kitabu hicho Mein Kampf yenyewe. Sasa SS ilitumia ishara hii ya fuvu na mafupa. Inamaanisha nini siri hii? Ni ishara ya Jupiter, mungu wa kifo. Ilikuwa ni ishara ya Osiris ambaye alikuwa ni mungu wa kifo. Anubis alikuwa pia mungu wa kifo, yani ni mungu wa waliokufa. Lakini Yesu anasema mimi ni mungu wa walio hai. Mimi sio mungu wa wafu. Ningependa kumtumikia mungu wa walio hai. SS uliundwa na Himmler kulingana na itikadi za Wajesuit. Sheria za matumizi na mazoezi ya kiroho ndio iliyokuwa mfano ambayo Himmler aliweza kuichukua kimakini, na kila amri ingeweza kufanywa bila kutoa maoni yako. Hebu katika kitabu hiki Pambano Kuu tunapata wazo jinsi ambavyo Wajesuit walikuwa. Katika Ukristo na Uprotestansi kulikuwa kuna adui mkuu. Ushindi mkuu wa kipindi cha mageuzi, Warumi walitoa jeshi kubwa kuiliangamiza, na wakati huo Wajesuit waliundwa. Ilikuwa ni katili wasiokuwa waaminifu wenye nguvu na mabingwa wote wa kipapa. Walikuwa wametokana na hisia zote za binadamu na hawakuwa na hisia yoyote ya mapenzi. Walikuwa hawatambui uongozi wa wote bali ni nguvu zao zile. Sio faa kusoma yote. Walifanya kazi yao kuharibu Protestanti. Kwa hivyo Wajesuit wanasimama mbele yetu kama chama ambacho kinataka utawala wa kisiasa duniani na katika dunia yote. Utasema kwa mfano China haitakuwa sehemu yao. Lakini tumeweza kusoma hapo awali kwamba Mjesuit mwenyewe alisema kwamba anatawala China. Nani anaongoza ukomunisti? Wajesuit waliumba, kwa hivyo wanaidhibiti. Waliweza kuitoa kama mfano katika Amerika ya Kusini, mahala ambapo walifanyia majaribio kabla ya kuitoa. Huyu ni Count von Hohenstaufen 1911, Mjerumani na Mjesuit wa Jamani, alisema hivi. Hivyo, je, lengo lao ni nini?
jeo lao hawataki ukuu wa Mungu, lakini ukichunguza ukweli wanataka mamlaka ya dunia nzima. Ni wao ndio wanaotawala dunia. Nukuu nyingine baada ya nyingine. Papa ana mawakala wa siri duniani kote. Wao ni Jesuit, Knights of Columbus na Opus Dei na upelelezi wa Kivatikani. Na huduma zao azilingani na mtu mwingine. Huyu ni Marekani aliyesema hivyo. Hivyo basi, hebu tuangalie baadhi ya taasisi hizi. Hebu tuanzia wa Freemason. Yani kitabu hiki kinasema kwamba ukweli ni kwamba majesuit wa Roma wameukamilisha Freemason kuwa chombo chao kikuu cha kufanikisha malengo yao kati ya Waprotestanti. Utasema hivi kwamba wanachama wa Freemason lazima wao wamedanganywa, ikiwa watajua hivyo wasingefanya. Kwa hivyo kikundi hiki kinatumika na wao wanadanganywa, na ni walio juu sana katika kikundi hiki ndio wanaojua na wanadhibitiwa na Wajesuit kwa ajili ya Roma. Ujanja huu ni ujanja kuwafanya Waprotestanti wafanye kitu ambacho huwezi fanya hadharani, kwa sababu Waprotestanti walikuwa wamekutambua hapo awali na walikuwa wamekutambua kama mpinga Kristo. Hii ni kanisa lao katika huko Marioka, na pale unapata tai huyu wenye vichwa viwili, na ukienda katika makanisa yote katika kisiwa hicho wana nembo hiyo. Na Adam Hasvog ndiye alianzisha Ujakobo na ni mmoja wa waanzilishi wa Illuminati. Kutoka katika chuo kikuu cha Jesuit huko Ingolstadt walianzisha dhehebu ijulikanayo kama Illuminati ya wa Bavaria, ilianzishwa na Adam Westphal, na kwamba alifanya kazi kubwa katika kuanzisha shirika hili. Na hapa kuna majenerali wawili wa Jesuit, huyu ni generali Ricci na huyu ni generali Lindokoski. Na huyu hapa 1773 hadi 1814 alitawala, wakati ambapo kikundi hiki kilikuwa kimepigwa marufuku. Vatican iliweza kuwapiga marufuku wa Jesuit katika mwaka huo wa 1773 hadi 1814. Na je, nini kilifanyika kwa wakati huo? Walipata jeraha la maifa na papa alipelekwa uhamishoni na akafa. Kwa hivyo nani alimpa papa jeraha la kufa? Yaani kikundi chao chenyewe katika kanisa yao, mapambano ya nguvu. Na kwa wakati wake Illuminati iliundwa kupitia Weishaupt, na bila shaka yeye ni baba wa ukomunisti mpya, na kupitia Wajacobins wake wakafanya mapinduzi ya Ufaransa, na baadaye mjesuiti mkuu Lewandowski akafanya mapinduzi ya Urusi ambayo inafanana na mapinduzi yale mengine. Na tutaweza kuona mambo haya tukapozungumzia mapinduzi, madikteta na vita. Na mkuu wa Kifaransa Edmond Paris anasema kwamba mapinduzi ya Urusi ya kumuondoa saa mlinzi wa kanisa la Orthodox, je, haikusaidia kuingizwa kwa kanisa la Rumi? Lazima tuwapige kwa chuma ya moto, na tupige chuma wakati ambapo hiko moto, kutoa katika kitabu hicho. Karne 100 baada ya kufukuzwa na kiongozi Sir Alexander wa kwanza, Wajesuit tena walichukua dunia ya Kiflav, na watu hawa waliteseka sana, waliuawa kwa mamilioni. Historia itakuonyesha kitu kilifanyika pale wakati ambapo Stalin, ambaye ni mmoja wa waji wakuu wakati wetu, Friedrich mkuu aliyeitwa wa Prussia, alisema kwamba vikundi hivi vya Freemason viliweza kutiwa nguvu tena, na akaweza kuandika katiba
ya ufrimason. Huyu mfrimason anasema hivyo. Na ebu tazama hivi. Hii ni moja ya nukuu ya kutoka kwa mtu anaitwa Blavatsky mwenyewe, ambaye ni mwandishi wa mafundisho ya siri. Anasema kwamba viwango hivi vya Freemason vilitoka kwa wa Ignatian Loyola, na viliweza kufanyika kutokana na maelekezo kutoka kwa mkuu wa Jesuit. Je, nani anayedhibisha Freemason? Ni wa Jesuit wenyewe. Tumeweza kuthibitisha kuingizwa kwa Knight Templar katika Mason, almashauri kuu ya wa Knight, na iweze kuonekana kwamba iweze kutendeka kwa utukufu wa yule mkuu na heshima ya alama yake. Ni hii ni ibada ya Freemason ambaye ni ya Jesuit. Kwa hivyo wa Jesuit wanatimiza wa Freemason, wanawadhibiti. Hii ni hekalu ya Freemason iko huko Oklahoma, na kuna IHS. Hii ni Freemason, ni nyumba ya wageni. Kuna wana, kila mtu katika nchi atakwambia kwamba ukifuata na kuchunguza wa Freemason vizuri, utakuta kwamba mkuu wao ni Jesuit na kiongozi wao ni mmoja. Huyu ni mwanahistoria wa kutoka Marekani, Knights of Malta. Freemason wako mbele na wa Jesuit na wale wa Knights wako nyuma. Jesuits wanadhibiti wa Knights. Ni kina nani? Wako pale Roma, Roma walikuwa katika kisiwa, walikuwa ni chombo cha kijeshi. Wanadhibiti Benki ya Dunia, sekta ya majeshi ya dunia. Wanaongoza Chase Bank ya Manhattan. Wanaongoza vikundi vyote vya kisiri kama KGB, CIA, ili kurejesha zama za giza. Kila kitu ninachosema ina nukuu. Usisema nimesema chochote, nasoma tu. Ni kina nani? Huyu ni kiongozi wao huko Marekani. Amekufa. Huyu ni Francis Joseph Spellman, na ukuu wao uko huko St. Patrick Cathedral pale New York. Kuna huyu hapa anaitwa Terence Cardinal Cook, na kuna Cardinal O'Connor, na kuna Cardinal wa New York Edward M. Egan. Hebu tuangalie viongozi wa wao wa Knight of Malta wa zamani na wa sasa. Generali Alavena, George Anderson Angleton, Azurubati, Bonaparte. Je, nakwambia jambo? Borsge, Brady, Pat Buchanan. Je, hilo jina linakupa jambo? James Buckley, Prescott Bush. Je, hilo linakupa jambo? Frank Capra, William Casey. Je, unapata jambo lolote huko CIA? Cisnero, Cook, Coughlin, Gestade, kiongozi wa Ufaransa, Alan Dulles, Edward Egan, huyu ni Cardinal yule, Franz Egon, John Fragel, Fragan, Gelly Gallen, Gorman, Grace, mkuu Alexander Haig, Otto von Wasburg, Cornel Hilton, Herna Himmler. Alikuwa ni Knights of Malta huyu. J. Edgar Hoover, FBI, CIA, marufu yule. Joseph Kedina, Ted Kedina, Larkin Lehman, Lorenzo, Luce, Henry Luce. Mwanzilishi wa magazeti makuu kama ya Times Magazine, na mfanyabiashara wakubwa, McDonald, Manhattan, O'Neill, Otis, Franz von Papen, Leggett, Adolf Hitler, Perón, Rocco, Ock, na inaendelea na kuendelea. Hata Frank Sinatra alikuwa mwanachama hapa. Ni watu maarufu sana ambaye ni wanachama wa Knights of Malta. Na je, kuhusu Knights of Columbus? Mwanzilishi wa Knights of Columbus ni Baba Michael McGivney. Aliishi muda mfupi sana,
alikufa akiwa mdogo sana, alikuwa na miaka 38, na hii ni nembo yao na hii ni tuvuti yao rasmi, na unaweza kuona vitu vya kushangaza pale. Ni kifungu cha viboko, na utaipata katika mapinduzi ya Ufaransa. Na je, ni nini? Ni fasciar, na imefungwa, yani nguvu zote kwa mtu mmoja. Huyo mtu atakuwa nani? Je, wa Rights Columbus hawa wanataka nguvu ziende kwa nani? Ni kwa papa. Knights of Columbus ilianzishwa New Haven, Connecticut 1882, na ilikuwa na watu 1300, na ni Wakatoliki tu ndio wanaruhusiwa, na ina degree 4, na lengo lao ni siasa. Huwezi kuingia katika siasa bila idini yao, na ni wazi na inajulika kisiasa kwamba lazima kila mgombea aweze kukubalika kabla hawajathubutu kumteua mtu yote kuwa mbwa wala mwanachama. Na lengo lao kubwa ni siasa, yani siasa ya kijesuit. Katika kitabu hiyo ya Jeremiah Crowley inasema hivyo. Haya ni madai makuu. Hapa ndipo walipo na fasia yao, ambaye itaweza kuwa wazi tukapoendelea kuona jinsi ambavyo tunaenda wapi. Kwa sababu siku hizi Roma inakubali kwamba ufashisti ndio inakaribiana na mafundisho yao, na wanamsifu Mussolini kama ndiye demokrasia ya Kikristo, na gazeti lao la Kikatoliki nasema kwamba ufashisti ni serikali ambayo iko sambamba sana na dhana ya kanisa la Rumi. Jambo hili natisha. Je, umeona hivi karibuni kwamba kuna uthibiti mkubwa sana? Je, umeona mambo haya? Je, umeona kwamba siku hizi unathibitiwa sana kama mtu lazima uabudu chini kabla mbele ya mamlaka haya? Na kuna Opus Dei hapa, ni ya kisiri, na kazi yake kubwa ni kumpa msaada papa, na watu hao huwa na klembu katika nyama zao ili kuwakumbusha kazi yao. Na wana wanachama wakuu, kwa mfano rais wa Ureno ni mwanachama wa Opus Dei. Na kisha tuna shirika ile la Skulls and Bone, yani fuvu na mifupa. Wana hii hapa. Nadhani kwamba unaelewa ni nini nembo hii. Na wana idadi hii 2-3-2-2. Na ukiangalia Mwanzo 3:22 inasema sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu, akijua mema na mabaya. Yaani kumuinua mtu kufikia Mungu. Hii ni chuo kikuu cha Yale ambapo walipo. Hebu tumuulize msomi huyu mkubwa wa fuvu na mifupa. Yeye ni Anthony Sutton, aliyesoma huko London, California, aliyesoma pale Hoover, alisoma pia Stanford, na alisoma uchumi katika chuo kikuu cha California. Alikuwa na uwezo wa kuzungumza na kuandika kitabu, na ikamgarimu sana. Hebu tumsome Anthony Sutton, kitabu hicho ambacho aliandika. Hebu tumsome. Fuvu na mifupa ni Bush alishinda. Hebu tuangalie filamu hii. Katika chuo cha Yale wakuu wengi waliweza kukiri mambo haya. Na katika chumba kimoja, uchumi wa Biblia wa dunia inaweza kuendeshwa. Na ni kutoka vikundi hivi viwili, fufu la kishwa na bila baga.
iliweza kuanzia katika mwaka wa 1832 kutoka pale Yale, na walianza kikundi cha siri ambayo ilikuwa na mila na desturi ambayo haijabadilika hadi leo. Fuvu na Mifupa wana sherehe ya kufundwa ambayo inafanyika mwezi wa Aprili, na mmoja anajifanya kama mkuu wa sheria na akivaa nguo zake anaitwa Mjomba Tobe, na mmoja mkubwa anachaguliwa kama shetani na anavaa nguo za kishetani, na mtu anavaa kama Don Quixote, na mwingine anavaa kama mwanzilishi wa chuo kikuu, na mwingine anavaa mavazi ya papa. Ingekuwa ya kuchengesha kwamba ikiwa miongoni mwao kuna marais watatu, William Hoover Taft na George Bush na George W. Bush, na maseneta mbalimbali, wana viwanda kama William Whitney, CIA, mawakala wa CIA na viongozi wa serikali, na pia wachapishaji kama Henry Luce, na usiri mkubwa unahitajika. Katika tawasifu yake ya mwaka wa huu 1999, George Bush alisema neno moja tu kuhusu wanachama wake, kwamba kwa mwaka wangu wa mwisho nilijiunga na Fuvu na Mifupa, kikundi cha siri ambaye ni cha siri mno, ambaye siwezi sema chochote kuli huku. Siri ya ni kulinda kwamba wanachama wake huwa wanaingia katika serikali. Mwanachama wa Skala na boss mkubwa ambaye mara katika mbili lazima, si lazima kubali kama ni mwanachama. Je, rais, wewe ni mwanachama wa kikundi hiki? Huyu bwana alijibiwa alipoulizwa George Bush Jr. alipoulizwa kama yeye ni mwanachama, je, zipo? Alijibu kwamba sidhani, ni asiri na sidhani kwamba lipo. Kwa hivyo utaona George Bush ni mwanachama na analala katika jeneza, anainama mbele ya papa na anafanya mambo ya ngono mabaya mno ambayo si vema kuyataja hapa. Ni mambo machafu, na hawa ndio viongozi wa mataifa makuu duniani na ni wanachama wa vikundi hivi vya siri. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi, na hapa ni gazeti la Ujerumani, inaitwa Financial Times Deutschland, Februari mwaka 2004, ambaye inathibitisha kwamba Kerry, ambaye ndio mpinzani mkuu, kiongozi wa upinzani, ambaye alikuwa ni mwanachama pia wa Fuvu na Mifupa. Kwa hivyo ina maana gani kupiga kura ikiwa wako katika kambi moja? Kitu ambacho wanakiamini lazima tuione katika masomo yatakayofuata. Kikundi hiki kilianzaje? Walio ndani wanajua kama kitengo, wengine wameijua kwa miaka 150 kama sura ya 322 ya jamii ya kikundi cha Ujerumani. Iliweza kugundulika wakati ambapo waliiba hati katika taasisi hiyo, na inajulikana kama Trust Russell ya mwaka wa 1856, ama udugu wa kifo, kwa sababu wanatumikia mungu wa kifo ambaye ndiye Anubis ama Osiris ama Jupiter. Yani kikundi hiki cha kilianzisha katika mwaka wa 1833 na huyu bwana aliyekuwa anaitwa William Russell Huntington, na Taft ambaye alikuwa jaji mkuu na rais wa Marekani kwa wakati mmoja. Na kitengo hiki cha Ujerumani, Illuminati, ilikuwa na asili yake kutoka chuo kikuu cha Ingolstadt, na waliweza kupata wanachama kutoka katika wanafunzi ambao walitoka katika jamii kuu, jamii maarufu. Na kumbuka kwamba ni kitengo cha kikundi cha siri cha Ujerumani. Je, basi inawakilisha kikundi gani? Wanachama wake wanapata wanachama kutoka kwa wanachama wa zamani, na kuna kuoana katika familia, na kuna kuwako na vikundi viwili, kikundi cha zamani kutoka Marekani
na ya pili ni kwa wenye mamlaka na mali nyingi, na wanapoingizwa katika wanachama wanasema kwamba tutakufa kwa dunia na kuzaliwa tena katika kitemo, na katika kikundi hiki ni dunia peke yake, na utakuwa na jina mpya na utakuwa na ndugu 14. Kuna ile ya Uingereza ilianzishwa pale Oxford na inaitwa The Group. Kwa hivyo fuvu na kichwa sio yenyewe, kuna nyingine inayoitwa The Group, na ni sawa na ile ya Kiyahudi kupitia kwa Rothschild, na kuna mzunguko wa ndani. Kwa hivyo ni shirika moja la kidunia ambaye ni fiche, ambaye ina wabwana wakuu katika sekta ya viwanda na serikali na kila upande wa maisha, na ni watu maarufu sana duniani, na ni kama ni kitengo cha kikundi cha siri cha Ujerumani, ni Illuminati. Na George Bush alisema kwamba kuna pointi 1000 za mwanga zinazo waka duniani. Inashangaza kwamba kikundi hiki inaandika makatiba nyingi na wanachama wake huandika katiba. Kwa mfano, Archibald MacLeish aliandika katiba ya UNESCO, na tutaweza kuzungumzia UNESCO baadaye. Makanisa, Union Theological Seminary, inathibitiwa na Skulls and Bone, yani seminary moja maarufu. Tutaweza kuzungumzia hiyo baadaye. Wanaongoza sheria na mawasiliano, viwanda, Federal Reserve, na hivi vyote vinadhibitiwa nao. Hivyo ndivyo sura ya 3:22, kuna kituo cha ndani, na utaona ni kwamba ni jicho lile la kuona, na hii ni kabari la jicho. Kuna ile ya ndani, kuna ya nje, kuna mzunguko wa Atlantic, kuna Bohemian Club, ni sehemu ya Skull and Bone, kuna kikundi kile cha Hija, na kuna Trilateral Commission, na hivyo ndivyo zinawekwa pamoja. Unaweza weka hivi: Baraza la Uhusiano wa Nje, Umoja wa Mataifa, Klabu ya Romi, na Taasisi ya Masuala ya Kitaifa, na Illuminati ndiyo inaongoza kila kitu pale na kuongoza kila kitu. Utaona kwamba ile klabu ya Bohemian ndiyo ni sehemu ya kikundi hiko. Hebu angalia hapa, hii ni Bohemian Grooms, yani gazeti hilo la mwaka huo liliweza kuonyesha kwamba kempu hii ya maarufu ilikuwa katika kikao, na iko katika jangwa, iko katika msitu, na kuna mwanahabari mmoja aliyeingia ndani. Inalindwa kwa ukali na ni ekari 2700, na ni ya wanaume peke yake, na ni klebu ya Bohemian, na ambapo marais wote wa Republican tangia Herbert Hoover wamekuwa ni miongoni mwao. Hii ni sherehe yao moja iliyochukuliwa kwa siri na mmoja wa mwanahabari mmoja, na utaona machache katika filamu hii. Katika msitu huu watu wote pale wako uchi, lazima watembee uchi pale, na wengi wanachama wameachana na kikundi kwa sababu wamechoka kutembea uchi. Na cha kushangaza ni kwamba rais wengi wa Marekani wamekuwa wanachama hapa. Kuna kuhani wao aliye kama papa, na wanamuabudu Bundi, kwa sababu Bundi anaona katika giza kwamba ina mwanga. Wanaabudu asili, na wanasema uzuri umetuzunguka na tunamuabudu yeye, na wanamuabudu yule Bundi. Ni upagani kwa ukuu wake. Kuna matambiko mengine ambao wanawafanya, ambaye sipendi niweze kuyazungumzia, ambayo wanafanyana wao kwa wao. Na ukisoma Biblia yao, kwamba watu walioabudu katika mapango waliitwa waliopotoka. Walikuwa ni watu wa
juu katika serikali na walikuwa ni wakuu katika jamii, na kuna wakati ambapo mfalme mzuri akija na waondoa na baadaye wangerudi tena katika nguvu. Hii ni ibada ya ali ya asili na ni ibada ya kishetani, na marais wa nchi wako pale na wanaabudu katika eneo hilo. Hebu wote walio katika pango wampe heshima. Inua vichwa vyenu enyi miti, na mwinulie enyi majengo ya milele. Tazama, hili ni eneo la Wabohemia na nguvu zake ni takatifu. Angalia bundi yule pale. Uzuri ni wa milele na tunainamia uzuri wa milele. Kwa uzuri wa milele tunaanguka chini. Salimia asili ngome kwa moyo uliochoka. Tunainamia wewe tu mali asili. Wewe umwaminifu, rafiki wengine waweza kutoaminika. Tuaje kama watoto wadogo wanaoamini uzuri wake wa imani. Wabohemia na makasisi, mioto yetu ya mazishi yanasubiri ulinzi wako. Mkuu wa heshima ya kibinadamu, bundi wa Wabohemia, tunakuomba tupe mashauri yako. Bundi wa Bohemia, turuhuzuku shauri lako. Hiyo ndiyo sehemu ya ibada yao, inaonyesha ni ibada ya asili, inakataliwa katika Biblia, lakini wanachama wao ni nani? Hiyo ni gazeti, katika gazeti hiyo ya Agosti 1981, inatoa ripoti ya wakuu wao ni nani? Joe P. Schulze, Stephen Pitchell, Gerald Fowler, Henry Kissinger, William Buckley, na hawa watu wanatembea uchi wakimwabudu bundi. Fred Hartley, Griffin Haywood, Coase Tellam, Ronald Reagan, Clausen, George Bush, William, na wengi wao. Inashangaza. Modus operandi ya kikundi hiki, shughuli za kikundi hiki ni kubadilisha jamii, kubadilisha dunia ili kuleta mpango mpya wa dunia. Hii itakuwa mfumo uliopangwa na upungufu wa uhuru wa mtu binafsi. Na utaona barua za papa ambazo zitakufanya uogope sana kwa sababu ya mambo yatakayofanyika ulimwenguni. Na niamini, naishi katika inchi ambayo mambo haya yanatekelezwa, na utaweza kuona yakifanyika kila siku. Inatisha, lakini hakuna haja kuwa na hofu, kwa sababu ukijua kwa nini inatokea. Ikiwa haujui kwa nini inatokea, utachoka, na kuna wengi ambao wanajiua kwa sababu hawawezi vumilia. Wakulima 4,000 wameweza kutolewa katika mashamba yao na kuuawa. Wanapoteza kila kitu, wanakata tamaa na kujiua na familia yao, kwa sababu wanaona ni vyema kufa kuliko kuishi wakiyaona hayo. Na unajua nini? Tunapotoa hotuba kama hii na kuonyesha nini kinafanyika hivi na nani anayesababisha, wanapata tumaini, kwa sababu wanaona kwamba sio jambo ambalo waelewi tena. Na wanapoelewa picha hii yote, wanapata tumaini na wanasema, oh ndio. Na wanajua kwamba hii ni ishara kwamba Yesu anakuja hivi karibuni na kutakuwa na ufalme bora. Hivyo basi tumpe Yesu maisha yetu, kwa sababu dunia haina chochote cha kutoa, na wanapata tumaini. Kwa hivyo licha kwamba ni hasi, wanaona hotuba hii kama ni chanya inayoathiri kubwa katika nchi ambayo mambo haya yanatekelezwa. Hakuna ulinzi wa katiba ikiwa utaenda dhidi yao.
wanadhibiti elimu, sheria, fedha, historia, dawa, vyombo vya habari. Hakuna kitu ambacho hawakithibiti. Nakumbuka kwamba hawako katika upande wa kushoto ama kulia. Ikiwa basi una chama cha mrengo wa kulia ama vyama vya mrengo wa kushoto, wanadhibiti yote. Hiyo ni fundisho ya Hegelian. Hiyo ni mantiki ya Hegelian. Kumbuka kwamba wote Marx na Hitler walikuwa ni upande wa kushoto, iliweza kutoa katika mafundisho moja. Hebu tunasoma katika mwanafalsafa mkuu wa eneo hili, ambaye ilileta uchungu mzito kutoka kwa hawa watu. Kumbuka kwamba Wajesuit waliambiwa kwamba wanapaswa kutumikia upande huu au upande ule mwingine, na kutengeneza migogoro katika kila pande. Kwa hivyo, migogoro hii ya kinyuma ndiyo inayofaa kuleta mabadiliko wanayotaka. Na siku hizi inapatikana katika kikundi hiki cha trilateral, na wanaongoza migogoro. Wanasema kwamba vita ni muhimu na serikali ina nguvu zaidi, na inamaanisha kwamba watu lazima watoe haki yao kwa serikali. Je, uwaoni mambo haya yanafanyika hapa Marekani? Kwa hivyo taifa linataka utii mkuu, na hakuna mtu binafsi anayeishi binafsi, lakini tu aweze kufanya jambo katika uendeshaji wa serikali. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika unazi. Huyu ni Hegel, na Hegel na Kant ndio wanafalsafa wawili ambao wana msisimuko mkubwa au ushawishi mkubwa Ulaya. Na inashangaza kwamba marais wa Ujerumani walienda pale na kutia maua mbele ya makaburi ya watu hawa, na kusema kwamba falsafa zao ndio zimeweza kufanya Ulaya wa sasa kuwepo, na kawasifu. Ni nini? Ilikuwa ni jambo la kutisha hiki. Ilikuwa ni ya kishetani. Kanuni ya Illuminati kwamba mwisho ndio inayopea maana njia, ndio utaratibu wa vikundi hivi. Ni kusema kwamba utafanya chochote hata kama ni kibaya ili tu uweze kupata lengo lako. Kuna mzunguko wa ndani, mzunguko wa nje, baraza la mahusiano ya nje ni mzunguko mwingine, vitu hivi vyote. Ilianzishwa na David Rockefeller na ina wanachama 200, Band Operation, yani harakati za kuwa na mpango mpya wa dunia. George W. Bush alikuwa mwanachama wa Skull and Bones, anasema kwamba ni wazo kubwa tuwe na mpango mpya huu duniani, na ili jambo hili litekelezwe, Marekani ndio una maadili ya kufanya jambo hili. Je, unaona kwamba wanataka nchi zote ziingie na kufanya jambo hili liwezekana? Na hauoni kwamba mataifa haya yanapeana nguvu zake kwa mwanamke? Je, nani anaongoza? Ni wa Jesuit. Na je, nani? Wani Jesuit wanataka wampe nani nguvu? Papa. Je, hilo si sawa? Kwa hivyo, je, nani unadhani kwamba angepigia kelele New World Order kuliko mtu mwingine? Ni Papa. Hebu angalia. Hapa yupo. Anasema mpango mpya duniani kwa ajili ya amani. January 3, 2004. Hotuba yake yote ya mwaka mpya ilikuwa imetengwa kwa kuuliza ili utekelezaji wa New World Order ufanyike. Mji wa Vatican, January 1, 2004, Yohana Paul wa pili alisisitiza kwamba amani inawezekana na ni wajibu, na aliomba tuwe na utaratibu mpya wa kimataifa. CNN ilisema nini? Papa atoa wito wa mpango mpya wa dunia. Alhamisi, January 1, 2004. Papa alipiga kelele akitaka amani katika Mashariki ya Kati na Afrika kwa kuundwa utaratibu mpya wa dunia kwa kuheshimu utu na usawa binadamu. Alisema nini? Mwaka huu
Papa Yohane aliongoza mawazo yake katika migogoro yote duniani, lakini alisisitiza kwamba ili kuwe na amani lazima kuwe na heshima kwa sheria ya kimataifa na utaratibu mpya wa kimataifa kulingana na malengo ya Umoja wa Mataifa. Alitoa wito ili tuwe na mfumo ambao utatoa jawabu kwa matatizo ya binadamu, na katika misukumano na mataifa mengi tajiri na maskini, na anasema kugawana kwa rasilimali. Je, umesikia haya mambo? Je, inaitwa ugawaji, ugawanaji tena wa mali. Je, umeweza kusikia mambo haya? Hebu niwaambie jambo hili kwa vizuri. Kugawanya mali upya ni kumaanisha kwamba kuchukua mali kutoka kwa aliye nacho na kumpa yule mtu asiye nayo. Na je, ukifanya hivyo, je, ni mataifa gani ambayo yataathirika mno? Je, ni ya Kikatoliki ama ya Kiprotestanti? Ni ya Kiprotestanti. Popote utatazama. Na nitakuonyesha baadaye katika mihadhara itakayofuata kwamba kuna barua ambazo zinaeleza jinsi ambavyo kazi hii itafanyika, na jinsi ambavyo inafanyika, na jinsi ambavyo barua hii ilivyoeleza ndio ninavyoona inafanyika katika nchi yangu bila yeyote kulalamika. Inaendekezwa na haja. Kuna neno lingine la kuchukua kutoka kwa mtu mwingine na kumpa yule mtu asiye. Inaitwa wizi. Kuiba. Usiibe. Biblia inasema. Papa wa Rumi anasema nawe uibe. Anasema hivyo. Wazi kabisa. Nitakuonyesha barua yake nawe utashangaa. Mfumo huu itakuwa kitu ya kusisimua. Sitaki kitu chochote kuihusu. Kwa sababu Mungu wangu anasema, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ungelikuwa, wangeweza kunipigania. Lakini sio wa ulimwengu huu. Ufalme wangu iko juu pale. Pale ambapo hazina yako iliyopo, ndipo hapo moyo wako utakuwapo. Nimeweza kushinda kwa sababu nimejiondoa kutoka kwa kile nilicho nacho, na kwa sababu najua kwamba haimaanishi chochote tena. Je, unajua katika nchi yangu kwamba ukienda likizo na ukae kwa muda fulani na kisha nyumba yako wengine wakaichukua, hauwezi watoa wapangaji wale nje ikiwa hata kama nyumba ni yako? Je, unajua hilo? Kwa sababu wana shida, kwa hivyo wana haki ya kuchukua ikiwa hata kama wewe ni mwenye nyumba ile. Na hii si utani, ni ukweli. Inatisha. Lakini nani anajali? Namtumikia Mungu ambaye ameahidi mambo ya ajabu. Hata mambo ya dunia hii kwa wale ambao wamemchagua. Ahadi kuu, ninakwenda kuwatayarishia nafasi, na kija nitarudi kuwachukua ili muwepo nilipo. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Yani anasema vyumba, majumba. Mungu ametuandalia mambo ambaye anafanya dunia hii ugonjwa ukilinganisha. Hebu waache wana ufalme wako, ufalme wao na furaha yao. Lakini Mungu wangu anasema kwamba dunia hii itafikia mwisho na ufalme wa Mungu utatawala milele na milele. Usikose mihadhara ijayo ambapo tumeanza safari sasa ambayo itachukua maeneo ya kusisimua. Asante kwa kuja.